Mpangaji alichokishangaa ni nini? Wenzake wanasema anafungaga mlango na kufuli ya nje. Sasa leo wakaja kuchungulia kwa ndani, wakaona ufunguo uko ndani. Ndio kilichosababisha hawa wakaweza kuita watu kwamba kwa nini ufunguo uko ndani alafu mtu apatikani kwenye simu. Ndio kamuita mwenyekiti akaja na akahakikisha. Akaenda kufungua dirisha kwa nyuma kule akakuta kweli mtu yuko ndani. Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2025. Hapa ni katika mtaa wa Mferejini, kata ya Bara, ni jijini Arusha. Tumekuja kuripoti taarifa ya mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Jennifer Abel Mbaga. Anakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 30 hivi na kuendelea. Mwanamke huyu amekutwa kwake amefariki dunia, huku mwili wake ukiwa umeharibika kabisa. Kwa mujibu wa majirani, wanaeleza kwamba mara ya mwisho Jenny kuonekana katika eneo hili ambako amepangisha ni wiki 2 zilizopita. Sasa kwa sababu Jenny mara nyingi amekuwa ni mtu wa kusafiri hapa na pale na akifanya biashara zake, walijua kwamba amesafiri kikazi. Lakini kumbe Jenny alikuwa amefariki, kumbe Jenny alikuwa amekufa na yuko ndani kwake. Lakini leo asubuhi baadhi ya majirani walikuwa wanapita kwenye corridor hiyo ambacho chumba chake kiko mwisho kidogo na nyumba nyingine ambazo majirani wengine wamepanga. Wakasikia kama kuna harufu kali ambayo inatoka. Wakajaribu kutafuta na wakaona chini ya mlango wa Jenny kuna inzi ambazo zinatoka. Baada ya hapo wakahisi kwamba kuna mwili wa mtu ndani. Baadaye wakazunguka nyuma ya dirisha na kuchungulia, wakaona mwili umelala kitandani huku umeharibika vibaya. Lakini polisi wameshafika katika eneo hili kwa ajili ya kuchukua mwili kwenda kuhifadhi katika chumba cha kuhifadhia maiti. Tumezungumza na serikali ya mtaa pamoja na majirani, wakiwaasa ndugu jamaa na marafiki kutoishi peke yao ili kuepuka changamoto kama hizi ambazo huenda Jenny ilipata tatizo lakini akashindwa kusaidika. Mlango wa anapoishi Jenny ulikuwa umefungwa kwa ndani, hivyo iliwalazimu polisi kuvunja mlango huo ili kutoa mwili huo. Ni wiki iliyopita ndo nimeachana naye. Yaani alikuwa anaenda kwenye msiba, akaniambia tukutane hapo Tengeru, tukakutana hapo Tengeru, akanilia nyama choma, nikala, tukaachana, mimi nikaondoka. Yeye anafanya tu kazi zake binafsi, anauza nguo. Mimi sijamtafuta. Mimi mama wote wananijua kwamba ni rafiki yangu, ndo amenipigia hapo sasa hivi ananiambia rafiki yako Kathy amefariki, uko ndani amekufa. Mimi mara mwisho nimeachana naye, amenilia nyama choma nikala. Yeye ni mtu wa huko Pareni. Kwa jina naitwa Evendate Goodluck Msele, mjumbe serikali ya mtaa na balozi. Na sisi tumepigiwa tu taarifa na mmoja wa wapangaji wa eneo hili kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anaonekana ndani, haonekani kwa muda wa wiki 2. Sasa anapigiwa simu hapatikani. Basi na yeye kama mpangaji akatupigia sisi simu kama viongozi je tuhakikishe. Mbili hatujamuona huyo dada. Baada ya wiki 2 kutokumuona, ikawa mke wangu anapiga simu yake haipokelewi. Tukakaa kwa sababu ni mtu anayetokaga na kurudi, anatoka na kurudi, anatoka na kurudi. Sasa baada ya wiki 2 hivi kama leo wakatoka wapangaji wote hapo, ikawa ni wanajiuliza. Wakasema hebu ngoja tukaangalie kule. Kwenda wamechungulia mlangoni, wakaona kama ufunguo uko kwa ndani. Tunamfahamu, tunapiga naye story, tunaongea naye tu vizuri, lakini tuna kama wiki 2 hivi hatujamuona. Tukawa tunajaribu kumpigia simu, hapatikani. Yani alianza kupatikana, tukawa tunampigia simu, hapokei simu. Kama siku 2-3 hivi tukawa tunampigia simu. Hata leo asubuhi majira ya saa 3 tulimpigia simu, akawa hapatikani. Tukawa tumekaa hapo nje tunapiga story 2-3 na majirani, tukampigia, akawa pia hapatikani. Alifia ndani. Na kiukweli tumefika kwenye tukio tukakuta manzi yamejaa madirishani. Tukakuta eneo la mlango wake harufu ni kali. Pia tunawasubiria polisi. Bado mlango hujavunjwa. Ambao hawajaoa unaweza kuta maisha yao ni magumu au ugumu wa maisha. Na wengine wengi huwa watumiaji wa madawa kulevya, ndio inawapelekea hivyo, na kutokuwa na pesa, kutokujikimu kimaisha. Hauwezi jua, maana kufa ndani mtu unaweza kuta pressure ikamshika au alikuwa anaumwa.
Asubuhi majirani tu walikuwa wanagombana hapo, kuna kijana mmoja anakaa hapo anamwambia viatu vyake ndio vinatoa harufu. Kwa hiyo wakamwambia vitoe nje, alipovitoa nje viatu bado harufu bado ikawa inaendelea kusikika ndani. Kwa hiyo wakabidi kufuatilia harufu inatokea wapi. Wakakuta kwenye chumba cha jirani, sasa ndo harufu inakotokea. Wakijaribu kutrace back, yani jirani wiki kama 2 ya kuonekana. Kwa hiyo wakabidi kutaarifu uongozi. Uongozi nao ulipofika wakafanya jaribio la kuchungulia ndani, wakaona yuko ndani.